Na wananchi waliojawa na hamaki wameteketeza lori moja ambalo lilihusika kwenye ajali katika eneo la Kambi ya juu huko Isiolo. Dereva wa lori hilo anadaiwa kushindwa kulithibiti na kumgonga mhudumu mmoja wa bodaboda aliyekuwa akitoka sokoni. Dereva huyo alitoroka baada ya ajali hiyo kutokea na kusababisha wenyeji kuteketeza lori hilo. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya watu ambao pia walifukuza gari la wazima moto. Nilikuwa na issue na chief. Nikakuta ayuko. Sasa kurundi nikakuta kijana wa bike imelazwa hospitali hapo chini ikiwa imetandikwa kabisa na lori iko mbele yake. Nikarudi mbio nikaita askari, nikamwambia kuja uone kuna accident nimekuta wapi kwa barabara. Sasa hapo ndio askari wakaanza kuzungulikia, alafu watu wakakuja wengi akilalamika ule kijana tulikuta akiwa amepeleka hospitali tukaambiwa amekufa. Alafu askari wakakasirika, au watu askari wakapiga nini tiangazi. Sasa kupiga tiangazi watu wakatoroka, sisi zote tukandipate tukaenda.